Utaweza uwezi? Naweza. Sema e Mungu nisaidie. E Mungu nisaidie. Kama unapenda gini sema yeah. Kama unapenda gini sema ah. Ebu weka chupa yako ya gini. Gini zapa, gini zapa. Wacha tuone gini. Gini, gini, gini. Weka gini yako kama umeshika gini weka juu. Gini se? Gini sa? Gini se? Sasa iko hivi. Nikisema gini se, tunasema eh? Gini sa? Ah, are you ready? Yes. Gini se? Eh? Gini sa? Ah. Gini se? Eh? Gini sa? Ah. Kijana Fupi on my DJ. From the top. Selector. Eh, ebu na wewe uone huko mpaka kesho. Angalia huko bwana. Eh, hey, Ivo DJ, twende kazi. Sasa, tuendelee tusiendelee. Enendeni mukazae watoto mujaze ulimwengu. Na Guinness, waende wa. Na Guinness wafanye nini? Mwende mzae watoto na Guinness. Wapi nuru ya Guinness wewe? Hey! Wapi?